guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new, kindly consider subscribing to my YouTube channel. So guys, leo tuko maeneo ya Kisii na tunafanya sanitization mmoja hapa hivi kali, na leo kuna jamaa mmoja hapa hivi tumekutana na yeye, amesema anataka kujua kama demo yake anampenda ama ni aje. So like ni kama anataka kujua, anajua anampenda lakini like, ni kama anataka confirm. So bro, maybe uanze na majina yako, naitwa Steve. So maybe mrembo wako, maybe mbona unataka kumsanitize? Nataka kumtoa ana nipenda kweli, because nakuwa na nitapiana na ndio ukipata nini ana cheat itakuwa hivi. Ah, tamaa. So maybe umekaa for all long na yeye. Umekuwa mkidate for all long? 7 years. 7 years. Hey. 7 years ni mingi sana, nikiarudi itakuwa hadi 7 years, hiyo ni mingi sana. Hivyo ni kama kutoka 2016, yeah. So maybe hata maybe tumcall, then tumwambie sisi tuko maeneo ya Kisii, then tumekutana na mjamaa mmoja hapa hivi anapokenda, na alikuwa anataka tu mtaje jina. Leo kuna zawadi yake, so kitu alikuwa anataka tu mtaje jina ya proceed na zawadi yake mbele. Hii iko sawa? Acha tuchukue namba yako. Itakuwa so guys, tumekutana na msaa hapa hivi, tunasikia relationship ni 7 years. Ni kama mimi nitaibreka ama nitapaje? Tutatulona. Guys, namba tushaweka. Ngoja sisi simu. Mambo. Mimi mambo. So mimi naitwa Brian. Mimi naitwa Brian. Na leo tulikuwa maeneo ya Kisii. Nimekutana na boy mmoja hapa hivi anasema yeye ako na demu fulani anapenda sana. Na hawezi taka kumpoteza. Na leo alikuwa na zawadi yake. So akakuja sisi kwa hiyo show yetu akasema pia yeye anataka kuparticipate. At least pia yeye ashinde, tunapeana t-shirts kwa couples wenye wanaaminiana, na pia tunampatiana credit. Sasa pia tukasema anataka kuparticipate, so kitu yenye tulimwambia tupe namba yako, alafu wewe pekee ndio unakuwa kaje tu jina yake ni nani, ambaye anakupenda hapa hivi Kisii, anasema anataka tukispend wiki yake na wewe pekee. So yes, sisi kumpatia hiyo t-shirt ya zawadi Valentine's inakuja in 2 weeks na hiyo credit, wewe ndio kuamua sasa. Azinoo kimtaja jina, yeye anajishindia hiyo t-shirt na anapewa credit. So yeye alikuwa anasema anakupenda na ametupatia tu namba yako. So tulikuwa tumepiga at least huu mtaje tu jina. Nimekutana na yeye maeneo hapa Kisii town. Anaitwa aje? Chris. Okay, that's good. Maybe hiyo amejichinia zawadi hapa hapa hivi, mnaweza ongea naye, labda unaweza mwambia maybe maneno mawili matamu. Hebu ongea na yeye kama ni hebu confirm. So guys, nimesikia tusha confirm, atujaribu relationship ya 7 years na kumenda fiti. So mingi kitu naweza ambia wasepi hapa hivi wanawachi video,
Maybe mwendelee kukaa faithful na sahi kuna magonjwa mingi sana. So thanks for watching this video. Until the next video. Thank you.